Safari yangu hileo inatuelekeza katika maeneo ya ujamaa Likoni, County ya Mombasa. Hapa tunamtembelea mwenyeji wetu Naomi Masinde ambaye amejaliwa kupata mtoto mmoja, mtoto ambaye ana ulemavu wa kutembea na kuongea. Kabla ya kumtembelea mwenyeji wetu, mwanzo tunamchukulia zawadi zetu kutoka kwa mtumishi wa Mungu na BOJ wa kanisa la Arena of Liberty and Solution Ministry Mombasa. Kisha tunafululiza moja kwa moja hadi anakoishi mwenyeji wetu. Karibu katika safari yangu. Naomi Masinde ni mzaliwa wa kaunti ya Kisii na mkaaji wa maeneo ya Likoni, kaunti ya Mombasa. Naomi ni mama wa mtoto mmoja ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 8, mtoto ambaye tangu kuzaliwa hajawahi kutembea wala kuongea. Kwa majina anaitwa Naomi Masinde. Nimetoka Kisii County. Huko nimetoka na mtoto mmoja mwenye anaitwa Philip. Mimi nilikuwa nimeolewa, lakini wakati nilipata mtoto mwenye ako na shida, Bwana alinikimbia, akanitenga, akaniacha. Naomi anasema baada ya kupata ujauzito wa huyu mtoto, aliubeba vizuri na wakati wa kujifungua hapo ndipo matatizo yalianza baada ya mtoto kudinda kulia. Wakati nilipata ujauzito sikuwa na shida, lakini wakati nilikuwa karibu kwenda kujifungua, niliumwa kwa siku mbili. Wakati nilijifungua mtoto hakulia. Nikatoka hospitali, nikarudi nyumbani, nikakaa. Baada ya miezi 4, mtoto akaanza ukisimamisha mtoto asimami, shingo inaenda. Hapo ndio Bwana aliona hivyo, akaniambia kwao hawana watoto walemavu, hataki watoto walemavu, akakimbia. Bila alikimbia, mimi nilirudi nyumbani Kisii, nikakaa. Tena nikaona kukaa nyumbani ni stress. Maana utakaa hapo unategemea mzazi kila kitu, umeenda umerudi na mtoto mwenye ajiwezi. Tena nikafunga safari yangu nikarudi huko Mombasa. Baada ya maisha ya nyumbani kuwa magumu, Naomi aliamua tena kurudi Mombasa katika mitaa ya Likoni ambapo aliendeleza maisha ya kumtafutia mwanawe matibabu. Nikaanza kupambanya, nikaanza kupeleka mtoto clinic, nikampeleka makadara. Ilikuwa naenda siku mbili kwa wiki na makadara pia tulikuwa tunalipa. Ikafika wakati sina hata tikiti ya kwenda na pesa ya kulipa. Daktari mwingine akaniambia, kwa sababu natoka Likoni, akanirifa kuja Manyata. Nikaendelea na Manyata, pia Manyata ni kulipa. Nikafika pahali sina hiyo pesa ya kulipa. Nikakaa nikaacha kumpeleka mtoto mazoezi. Nikasema nimeachia Mungu, maana sina mbele wala nyuma. Ukipata hiyo pesa, ukipanga waenda tikiti, hauna kula, una chakula, unaona. Naomi alifika muda akachoka kutokana na ugumu wa maisha na akaamua kusitisha mazoezi ya mwanawe kwa muda, lakini aliporudi hospitalini madaktari wakamwambia tatizo la huyu mtoto lilianza pale ambapo hakulia alipozaliwa. Madaktari waliniambia ni vile alichoka na hakulia. Waliniambia niendelee kuendelea na mazoezi, nichipe moyo. Siku moja Mungu atamuonekania, atatembea. Kakaa naye, nikakujana, nikapatana na dadangu Purity. Akaniambia kule PDK watoto wanafanyiwa mazoezi na ni bure. Ndio sasa nikaanza kuenda na mtoto. Changamoto ni nyingi, saa zingine unapata tikiti unaenda. Saa zingine unaweza tembea na mguu kutoka huko mpaka nyumbani na mtoto. Naomi anasema kwamba licha ya kuwa mwanawe hajakuwa sawa, anaona mabadiliko katika hali yake. Siku hizi ukimsimamisha yeza simama, shingo naona iko karibu kukazana, na shukuru.
Bwana aliniacha wakati nilimuuliza yeye kitu yenye aliniambia kwao hawana watoto walemavu. Sasa akakimbia nikabaki na mtoto. Hajawahi rudi nyuma, hajawahi fanya chochote. Mimi simu yake aliniblock, kwa simpati. Sasa kwa sababu mtoto ni wa mama, mimi nikachikaza hivyo hivyo, huyo mtoto napitia shida lakini nashukuru. Maisha kwa Naomi hayajakuwa rahisi kabisa. Maisha ni yao ya kupambana, leo unapata kesho unakosa, ni hivyo hivyo. Unaweza itwa na mtu akakuambia njoo nifulie nguo. Unangangana hivyo, unaenda unalaza mtoto wako chini, unafulia watu nguo ili upate hata chakula cha kumlisha. Mtoto wangu ukimke aketi, hata kuchilisha hawezi chilisha, na hajasimama, hajatembea. Yuko tu, yani ni ile unamfanyia kila kitu. Kumbeba unambeba wewe, umlisha na kumsimamisha umsimamishe. Mtoto mwenyewe anahitaji chakula, madawa, na mattress unaona sina, niliuza wakati nilikuwa nataka dawa. Aidha Naomi anasema gharama ya kumtibu huyu mtoto pia imekuwa ni changamoto. Wakati nilianza kwenda Kadara, ilikuwa nimeandikiwa dawa. Hiyo dawa ilikuwa inanunuliwa 2500, unapatia mtoto usiku. Mtoto asipopata hiyo dawa bado anafitika. Ikafika mahali nikatumia pesa hakuna. Sasa hata ukiomba mtu hakuna mwenye anakusaidia hizo dawa zake ili ununue dawa. Akifitika anaweza shtuka. Huwa anashtuka anakaa. Alafu akipata hiyo dawa anakuwa tu vizuri. Alikuwa ukimpatia chakula amezi. Huwa ni kama ilikuwa inakwama kwa koo. Ukimpatia anameza alafu anaitwa yote. Naomi huishi na mwanawe akitegemea kazi za kufua kukidhi mahitaji yake. Mimi huku naishi peke yangu na mtoto wangu. Huwa na nikipata kibarua mtu kama ana nguo za kufuliwa makazi yote mtu anaweza kuita. Naachia jirani mtoto wangu, naenda namfanyia. Nipo nipate pesa ya kula. Unaenda kufulia watu nguo, mtu anaweza kupatia nguo 300. Hiyo ndio pesa ya juu mtu mwenye anaweza kupatia ukimosha nguo. Hiyo 300 inanisaidia, unapambanya kidogo, unanunua pamba, singine unanunua unga na mboga. Mimi huwa napata kazi yenye unaweza pata mtu ana kibarua akuitia cha kufua nguo. Saa zingine mtoto unaweza ajia jirani, kama jirani hayuko. Ukikosa kabisa unaenda na mtoto wako, ukifika hapo unatafuta gunia unamlaza hapo chini, unafanya kazi yako unamaliza unarudi naye. Huwa anakutatiza lakini unamwacha hivyo hivyo, maana pia usipofanya hata apata ile chakula hali. Tusipopata tunakaa hivyo na mwanangu, hivyo hivyo mpaka siku yenye utapata. Saa zingine unaweza beba mtoto hana pampers, anakukojolea. Sasa unajua mtoto huwezi mwachia jirani kama hujamfunga. Maana kuna wengine hawataki hiyo, mtoto anatoa nyute hawataki. Nikifika usiku kama hajakula hajashiba tu vizuri, anafika wakati analia sana. Chakula una, pesa una, lipo kulipa nyumba ni shida. Na kitu ya kulalia pia hakuna chochote yani. Huu ndio wito wake Naomi. Mtu mwenye ningekuwa nataka nisaidie, anisaidie na zile vifaa za watoto, kama nahitaji kiti ya mtoto ya kuketi na ile ya kusimama na pahali penye analala. Apate hata kama ni mattress mtoto alalie. Sasa kama wheelchair unaweza akiwa na wheelchair unaweza mweka hapo kwa wenzake umketishe akaa akiangalia wenzake. Lakini kama hana, kama vile sasa hii hana, unamlaza tu hapo chini kwa gunia hapo kwa valanda akiangalia wenzake. Baadaye tulimwachia Naomi zawadi zetu kutoka kwa mtumishi wa Mungu na BOJ wa kanisa la Arena of Liberty and Solution Ministry Mombasa.
nashukuru sana kwa Pastor Hochi, maana yale yenye ametenda hata sijawahi ona. Yenye nasema Mungu ambariki na asindi kusaidia watu wenye shida kama hizi, na siwahi pungukiwa kabisa. Mungu ambariki na ambariki sana. Mkifika mwambie abarikiwe na abarikiwe sana. Kutoka Voice of Victory TV, tunamtakia Naomi na mwanaye kila laheri katika maisha yao. Nimekuwa msimulizi wako Francis Mandi.